Poli, wewe unaniuzi sana. Na unaniuzi kupita maelezo. Endelea kuongea kidogo. Lakini yani baba, upaswi kufanya hivyo kabisa. Kwa sababu yani mimi nahisi kwamba dada yangu hapa na mimi ndio warithi pekee katika hii nyumba. Nasema hivi, narudia tena. Ninaona nyinyi afadhali hata tambaradiki ni afadhali. Unaweza kufutia tope wakati wa mvua. Lakini ninyi naona kama chupi la ndazimu. Kwa mtoto wangu ndio nini? Sasa oh, mnateta. Lakini baba mimi mbona niko tofauti, sio kwamba yani sio kama kaka. Kwa mimi baba simuogopi, baba simuogopi. Na wewe ninachokwambia, ipo biashara ambayo haihitaji kusoma. Nilikukataza kuvaa nguo zako chupi la nje liko nje. Na wewe nilikukataza kuvaa masuruali yako. Sehemu zote nyeti ziko nje. Kama hujazibwa vizibo ba, basi utakuwa ni mtu ambaye unasimama usiku unajiuza. Wasikizeni kwanza washikaji. Obvi. Of course mimi hapa naona kama labda ni sehemu moja nzuri sana. Kizi ndugu zangu. Eh? Nitamwa kwa mahali hapa tumekuwa kasi kasuri. Utakuja kufa wewe vipi? Acha uoga wewe. Kwani mbona wewe? Vipi rafiki yangu? Uchizi wewe. Kwa sababu ujue. Kaenda kutafuta msaada kwa sababu yetu wote. Vipi? Kama namna akiambia toka mbele unafikia tapita. Mkubwa. Mimi na nani malaya? Mimi malaya. Sigani ya mapenzi umetugeuza sisi watoto au? Demu anajua vizuri huyu eh? Mimi mbwa. Sinifishwe damu. Ah, sawa kumbavu. Huko ili huko hamna mtu namjua mnaweza kuingizana vizana kelele bwana, sio nini? Anaelewa fika mimi mpenzi wangu nimekuja ninampenda sana. Hayo ndio sio yeye ndio wengine tukaamua kupiga single. Wote kwa unafahamu kila kitu. Wote ujinga, unafahamu kila kitu. Tani, wote. Naamu na kisha watu. Asa kisha watu wana kono keni. Asya. Mkawe shahidi kwa hili. Mwanda mkazi ambia familia zetu yote ajitoki. Uu ni uginga bwana. Damu yote mika kumishua mzimu. Na ndio damu naweza kuulaza wa mzimu. Sindiyo? Mensha mtu wa mshua shingo. Kwa njiri swa. Anamanisha nini sasa?